Habari, na karibu katika somo hili kuhusu uchambuzi wa SWOT. Jina langu ni Justus, mwalimu Somo Afrika. Uchambuzi wa SWOT ni nini? Uchambuzi wa SWOT ni mwelekezo unaosaidia kupanga mikakati inayotumiwa kutambua uwezo, udhaifu, fursa za kibiashara na vizuizi vya biashara. Uwezo na udhaifu, yaani strengths and weaknesses. Uwezo na udhaifu wa biashara ni za ndani kwa biashara yako. Ni rasilimali ambazo unaweza kudhibiti na zinaweza kubadilika. Kwa mfano, moja, wafanyikazi wako. Pili, hati miliki, yaani patents zako, na miliki, yaani intellectual properties. Tatu, eneo la biashara. Fursa za kibiashara na vizuizi, yaani opportunities and threats. Fursa na vitisho ziko nje ya kampuni yako na ni matokeo ya mazingira ya biashara. Haya ni mambo yanayotendeka nje ya biashara yako, kwa hivyo huwezi kuyabadilisha. Kwa mfano, moja, washindani. Pili, bei za malighafi, yaani raw materials. Tatu, mwenendo wa ununuzi wa wateja. Uwezo wa biashara ni nini? Ni vitu kampuni yako inafanya vizuri na sifa zinazokutenganisha na washindani wako. Kwa mfano, rasilimali kama wafanyikazi wenye ufahamu na ujuzi. Udhaifu wa biashara ni nini? Ni vitu ambavyo kampuni yako inakosa na vitu washindani wako ufanya vizuri zaidi kuliko wewe. Kwa mfano, uuzaji wa kipekee wa biashara. Fursa ya biashara ni nini? Ni washindani wachache katika eneo lako na ni mahitaji yanayoibuka ya bidhaa au huduma zako. Kwa mfano, soko ambalo halijatambulika kwa sasa, ambalo linahitaji bidhaa zako maalum. Vizuizi vya biashara ni nini? Ni washindani wanaoibuka na kubadilisha mtazamo wa wateja kwa biashara yako. Kwa mfano, sheria mpya ya udhibiti kuwekwa ambayo inatishia biashara yako. Zoezi. Sasa ni fursa yako ya kutengeneza uchambuzi wa SWOT wa biashara yako. Tambua nguvu, udhaifu, fursa na vitisho vya biashara yako. Tumefika mwisho wa somo hili kuhusu uchambuzi wa SWOT. Asanti kwa kutazama. Ikiwa una maswali yoyote, maoni au mapendekezo, yaandike katika sehemu ya maoni iliyo hapa chini. Tafadhali kumbuka kusambaza video hii, kubonyeza alama ya like na kujiunga, yaani subscribe, kwa channel yetu ya DigiSomo. Asanteni.